Safina. Nataka tena kusema ya mwisho. Nimeona rafiki yangu. Najua kuna wale kwetu kule Umabei tunaonaga tu watu kwa TV tu. Leo nimeona DPT wangu ambapo nampenda kwa macho kwa macho. Kile nimeshangaa. Kuna wakati mwingine Biblia ilikuwa inasema mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro. Alipoambiwa wewe ni mfuasi wa Yesu akasema hapana. Nimeona DPT akitembea nimeona huyu mtu anatembea kama Yesu kweli. Nimeona vile anacheka nimesema huyu mtu anacheka kama Yesu. Kumbe ni Muungwana. Mubarikiwe sana. Asante sana Shem. It's now my honor to welcome Wamboi Wanjigi, the daughter of His Excellency Jimmy Richard Wanjigi.